Vinha pra Massaca. Vava de Nandeba, o mano, o Nanicani, o Zul.
ndibo kutini kwa pati kumpeza. Ah, iwe ni chani mwana wa mzanga yu kaya si chani. Nisha tanda ula mkosi. Wala mkosi ati na vila na ati karuko boni ya kapu. Kalapa kapu. Tuwa, kwa saka tabutona. Ika msaka baba, kwa una baba. Kaya mba binyira ba. Oh. Nayo binyira. Nayo binyira. Kwa punya mtraya ki baba. Ina hivu zaba. Niyo kwa mbaba kumuka mecha. Hela sirija skulu. Uwini na mfusa hii. Na mfusa. Hela sirija wa skulu uja. Na mfusa. Kedi kolof. Haidu kwa mbila tuwa wekisari dada na pa. Oh. Ine nomba. Nangani chani pa mine mnyo mnamba. Sakati shido. Baba shito za puta baba. Atukatusho. Kukujani baba shito za puta baba. Mboma Baba kukujani ukatilize sikuro batu wa kuingere shito baba. Mangele sana pa family baba. Family, ati family member ye. Pa family baba. Kupasa mwana wawo sana silinja baba sikuro baba. Alibu grade revenge kwa kile sila grade 10 baba. Kamu kereza shito na wali mfamili. Ndiviri kwa lomba baba. Kwa kakaisa baba, kapususu baba. Imwe ya ima, akatia ongwa imwe. Baba, Baba, Pesa a correre baba ali bizu kunjela ma banana kugale kugale baba ah baba di lokali ini ruba nati kuri tinga boroko ni boti na eva tinga kuchikonda funo ndema nati ah ah wa ndale baba ndale baba kukaona pambaso ni munthu pabe ah ini lika ini ruba nati kuka luemba iwe mama kopa koro pa koro iwe ah ya kaluemba baba vele kaluemba nati ah yenga ndo buti tolole I don't know what to do. Gadi dimba.
Nati wapulungwa na babemwe. Ni wapundo. Lomba baba ndipo ine nalaile na taa. Iwe ugonekwa ya. Ile na bwana ugonekwa mnyumba huu. Ishikwafini. Kwa fini. Boy ishikwafini pale taa. Iwe. Kinimla hii. Na ugoni. Na hivi kakwendo. Noni pa ndita kusoba bwana kwenu. Akubai bwana bisa. Anza tena mboya iwe. Ajira zenu baba. Ine kunyamuka pale. Wende ugoni. Na seseni. Ndipo ti akorwe. Ali mukaya kavuta ina. Nanga huyu huyu. Nengane police. Baba kaza ampola muntu. Anembolela muntu. Hebu tita kwazi. Ana mtuta. Kumbola muntu. Ndio wale bashuma hebu chota baba. Kaili hapa na bwana vera tambo zingira galu. Baba. Amenea. Baba chota gako vivi galu. Baba niende hapa napenda nikishuta chini. Uende kugoro futi bila kishuta chini. Nina ta. Hebu chote nani baba hivi. Baba na kishutia baba nakunyirira baba. Ine no vipindi nje na kesho chakwino. So right. Ana tsora iti ngani ndimba baba na bishuta baba kuti vakazi tipula pano inga kawalala kuti baba kubishuta shuta baba kati kawalala wakwera timugwide timuke mukati akamubula veve baba akambule kuja amene ya police baba kali la baba kuli vimba vina baba kaenda badigi vambi wewe kuoni umwe vikalo kulumalo baba baba so baba ikwanu baba motiye zo yo ine nzi yecha kuyo songholo baba baba nacha mukuyo songholo baba wewe namba baba kuli kumageti Ni kwa sala muno bana timi ka pika timba na malegeni ina kuvisha uva kwa rwe bana bani futa vingombe baba watu kwa tikatero la la baba tikatembola baba tikatembola baba ni hapo pala malegeni baba hapo pala malegeni baba baba pala hapo pala malegeni baba hapo malegeni baba mbaya baba hizo kwa atida wafuba ni dabwe baba pala malegeni baba ina kwa rwe baba popo bona baba tika bai tika ba tika wawi ni baba wawi ni baba eyo Ehi! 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 Ehi